Underground Hype Cyphers, DJ C. Freddy, 40 Days in the Building, 1960. Yeah, 1960. Mobstaka Familia Tanos a New York. Brand new chick from a New York. Okay. Any kid too serious, it's not a joke. Okay. At the stand-up comedian about the crowd with my dry jokes. Ghetto youth uko dreaded jevleo break locks. Stop the crime thing, jaribu kuinvest hata kani kwa stocks. Street zimemeza wase wengu kucheki statistics ita kushock. Spread the love food, itinaga beef, maybe ni kusave pork. Nikuke kwa plate na visu na vijiko hadi na fork. Ikuwe ni party nice mzee ya let it rock. Some of them smoking too much hadi moshi na wachok. Yeah, 1960 kama kawati. Streetways I'm full of wreck, never reckless. Cheza na mindo shen kwa word ni kwa chokiwa breathless. One put it like dog, ghetto youth okota kwa street ukiwa lifeless. How could you be so heartless? Mob injustice, extrajudicial killing. Kayole 1960 ni crucial living. Tagging, robbery na drug dealing. Police brutality, makop bila feelings. Tuna explode ametufikisha kwa ceiling. Haki wengao na mlinzi. Bila haki mlinzi amegeuka mwizi. Ghetto youth tunasafa kwa street ama gangsters kwa ofisi. Could divert resources and pigs team mafisi. Sijuindo ni dishi tabidi mazishi. Liwe liwalo lazima tuishi. Yo, 40 kama kawa. Yeah, po, po. Representing. Yeah. Underground Hype Cyphers, 40 in the building, 1960 representing.